Hello guys, mambo. Karibuni kwenye channel yangu. Kwa wale ambao hamja subscribe, please naomba wafanye hivyo. Leo nitaenda kuonesha jinsi nilivyopamba keki ya rangi tatu. Keki ya graduation, nilifanya keki ya birthday ni sawa tu. So nishapaka face coat yangu. Nafikiri kuna video inaonesha jinsi ya kupaka face coat ile. So hapa nina rangi yangu nyeupe. Alafu nina pinki mpauko na pinki iliyoivia. So jinsi ya kupata hizi rangi, kwenye hii pinki iliyoivia utaweka rangi nyingi ya pinki, na hii pinki mpauko utaweka ni tone kidogo sana, ni tone tu utapata pinki yako mpauko. So hapa chini taanza kupaka hii pinki mpauko. Utatumia paper bags ndo itakuwa rahisi kwako. Nitaanza kupaka ili pinki mpauko vizuri kabisa. Utapaka kama robo tatu yako tu, kama theluthi tu ya keki yako. Baada ya kupaka nilianza na pinki iliyokolea, then unafuata na pinki mpauko seniko. Jinsi ya kupata rangi ya pinki mpauko, weka kwenye buttercream yako, weka ile rangi kidogo sana, hata ile tone. Sometimes hata ile tone lisitoshe kulingana na wingi wa buttercream yako. So tutaendelea kupaka pinki ya mpauko kama hivyo unavyoona. Tapaka vizuri kabisa na kisha sehemu zote nimekava. Baada ya hapo, sehemu iliyobakia ya juu tapaka rangi yangu nyeupe sasa. Tapaka rangi yangu nyeupe. Mimi nimependa tu ka design kama hivi. Kama mwingine unaweza ukamalizia huku juu, kamalizia tena pinki iliyokolea. Kwa inakuwa pinki iliyokolea, pinki mpauko, pinki tena iliyokolea. So ni wewe tu na ubunifu wako. Umeonelea design yako ya keki iweje, ni wewe tu. So taanza kusawazisha kwa juu. Ni vizuri kuanza kusawazisha kwa juu kwanza, ili ukisha kuja kusawazisha huko pembeni, hii buttercream ya juu usikute imefanyaje, imekauka. Ikisha kauka hapo tena inakuwa ni issue. Juu tena utapa nyooke kwa sababu buttercream imeshakauka. So kabla ya yote anza kusawazisha kwa juu kwanza, sawazisha tu vizuri. Alafu utaendelea na process nyingine. Ndo kama hivyo. So hapa ni scraper yangu. Scraper yangu ya hapo nilinunua 10,000. Ina vizuri tu, kama unaweza kuitafuta, itafute, utaona matokeo yake. Inanyoosha vizuri sana. So ndo kama hivyo utaendelea unaanza kusawazisha keki yako. Sehemu kama hizo ambazo unaona kabisa buttercream imepelea, unajazia kama hivyo, afu unaendelea tena kufanyaje, kusawazisha. Kuna sehemu imepelea buttercream, ongeza buttercream yako, then unaendelea kusawazisha hivi hata kama ni mara 200. Usichoke, usichoke kabisa, uendelea kusawazisha, utaweza. Utaweza, na kabisa utaweza, usipate tamaa. So ndo kama hivyo nitaendelea kusawazisha keki yangu, nihakikishe keki yangu imesawazishika vizuri. Kama mnavyoona hii scraper yangu ilivyo na nzuri, inasawazisha vizuri sana sana sana. So nitaendelea kusawazisha kwa umakini wa hali ya juu, ili nifanyaje, nipate matokeo mazuri. Usiwe na papara unavyokuwa unasawazisha keki yako. Nenda polepole kwa uangalifu.
kwa umakini. Utanyosha tu keki yako na uhakika huo. So hapo sasa unavyoona hapo ni nyuma sasa. Nilipomalizikia kwenye mzunguko wangu, ili unanyoosha keki, unaitoa nyuma, unaileta mbele, afu pale sasa unapomalizikia taweka hivi leaf paper hivi, ingawa sio lazima. Mimi nimependa tu, sio lazima, unaweza usiweke kabisa. So huku chini nitaweka shanga. Hii shanga hailiwi, hapana, zinauzwa bei rahisi kabisa, unaweza ukazipata kwenye maduka ya vifaa vya keki. So nitaweka shanga kwa huku chini kama mnavyoona. Buttercream yako ikiwa bado haijakauka, yaani unaweka tu shanga yako pale inanata. Haina haja sijui ya nini wala nini. Kwa hiyo hii hapa ni sticker, taenda kuibandika hapo kwa juu katikati, kwa sababu ni keki ya graduation, na ni keki ya graduation ya Kiislamu. Kwa unavyoona sticker, yaani ni kama imevaa ushungi. Kwa sticker nimeibandika kwenye fondant, lakini pia unaweza usibandike kwenye fondant. Cha kufanya utaloanisha sticker yako isiloane, hapana, iloeloe tu kidogo, alafu utabandika kwenye buttercream yako. Unavyobandika sticker, hakikisha buttercream yako ni haijakauka, ni mbichi. Haijakauka, ni unabandika tu sticker na bandika, haina shida ya kusumbua na nini. Kwa mfano kama mimi hapa buttercream yangu ilikuwa imeshakauka, kwa sababu nilipaka nikaisawazisha kama usiku, mpaka kesho yake tena mchana ndo nikaendelea kupamba. So ndo maana unaona nimepaka kwanza maji kwenye buttercream yangu ili ifanyaje, ilainike. Lakini inapendeza kama buttercream bado ni mbichi. Kwa hapo pembeni nitaweka viboss. Ingawa sio lazima sana, lakini kama vile hii sticker inanisumbua sana, so nikiweka boss hapo pembeni na kama vile imeshikilia sticker, kuna atakayejua, ni ujanja tu. So kama hivyo pembeni nitajaza vimaua vidogo vidogo. Ingawa sio lazima, unaweza kuweka boss ili kubwa hapo, ni sawa tu. Nitaweka hivi vimaua vidogo vidogo ili kuzidi kunogesha keki yangu. So taenda kuweka ile nani ya juu. Kwa hiyo hapa mimi nitatumia hii cream paper A4. Lakini kama una fondant, unaweza kukata fondant yako nyeupe ukaweka. Lakini mimi naona vile sio lazima kukata fondant yako, kuharibu fondant yako na uchumi. Kama una cream paper yako nyeupe, fanya kama vile nimefanya mimi. Kwa sababu haina maana kwamba lazima iwe fondant. Hapana, unaweza kufanya tu hata hivi karatasi ya kawaida, ukafunga kwa ribbon yoyote ile, ukaweka kama mnavyoona, iko fresh kabisa. Hapo nitaweka nani yangu, sticker yangu ya Congrats 2022. Kama nilivyowaambia ni keki ya Kiislamu, yaani ni keki ya anayemaliza ni Muislamu. Keki ya Kiislamu inaitwa tamsia, kitu kama hicho. So kama unavyoona nimeweka tu hichi kinani hicho kwa ajili tu ya urembo, kwamba ijulikane kwamba ni Muislamu nini na nini, hakuna jipya. So utarekebisha vizuri stika zako, kisha zimekaa kwenye mstari mzuri, then keki yako inakuwa tayari kabisa. Ingawa pia unaweza kuongezea urembo mwingine kama hivyo. Nitaweka hivi vipipi, tavibandika keki nzima kama mnavyoona. Basi kisha maweza kubandika keki nzima kama hivi, keki iko tayari. Iko tayari kwa kwenda, unaweza kufanya keki kwa birthday, chochote kile. Jamani, asanteni, nawapenda. Wakati